Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 2022-23, ikiwa ni hatua ya mtoano ya kibabe sana, kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuingia kwenye hatua ya 32 bora, ambapo mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club zidi ya Kurugenzi FC kutokea pale maeneo ya Simiyu. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukishuhudia timu inayoshiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini pia timu ambayo inayoshiriki ligi 1 ama ligi daraja la kwanza. Na hivyo basi tegemea kwamba kushuhudia mchezo mzuri sana, kwa sababu timu zote zikiwa zina wachezaji wazuri na wachezaji ambao tukiweza kuleta ushindani hasa kwenye michono hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini pia tumeweza kushuhudia hasa kwa mechi mbalimbali zilizoweza kutoweka kumalizika vikali sana kwenye hatua hii ya mtoano ya michono hii ya Azam Sports Federation Cup. Tumeweza kushuhudia magoli yakiwa yamefungwa mengi sana. Je, leo hii Yanga zidi ya Kurugenzi FC magoli mangapi yatatokea? Tuseme ya kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huu, na tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo ambao wenye ushindani mkubwa sana, hasa ukitazama kwa upande wa Yanga Sports Club. Wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo wa leo na kuweza kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata, ambayo ni hatua ya 32 bora. Lakini pia kwa upande wa timu ya Kurugenzi FC, nao ni hivi, wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri na kuweza kusonga mbele zaidi, hasa kwenye michuano hiyo ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Na hadi hivi sasa tuseme kwamba nyakati zitajieleza, lakini mchezo huu utapatikana majibu yote kuhusiana na mtanange huu wa kibabe sana kati ya Yanga Sports Club zidi ya Kurugenzi FC kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika kati ya Yanga zidi ya Kurugenzi FC. Lakini hadi hivi sasa tunavyozungumza, tayari mchezo umekwisha kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, tukishuhudia piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inapelekewa ni kutokana na ushindani ambao uliopo, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inaleta ushindani na kuweza kufanikiwa kupata matukio mazuri, hasa ya kuweza kuifanyisha timu yao husika kuweza kupita kwenye hatua hii ya mtoano na kuweza kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Je, ni Yanga Sports Club atafanikiwa kuonyesha uwezo wao leo hii kwa kuweza kuingia kwenye hatua inayofuata mara baada ya kuweza kumalizika kwa hatua hii ya mtoano, ama ni Kurugenzi FC watakuweza kufanikiwa kuwatoa Yanga, ama mchezo utakuwaje? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo leo, lakini tunategemea kwamba kushuhudia matukio mazuri sana, ambapo kina Fiston Mayele, kina Aziki, kina Faisal Salomu wanatarajiwa kufanya mambo makubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafunga magoli mengi ili kuendelea kuweka rekodi ya michuano hii kuwa na magoli mengi zaidi. Basi kikubwa na tukwambie tuendelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana, tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.